DJ Sport. Baada ya uvumi mwingi ambao ulikuwa ukienea kuhusiana na klabu ya soka ya Simba juu ya kufanya sajili mbalimbali, sofa tumeweza kuona kwamba tetesi kubwa ambazo zilizoweza kujili huku na kule kuhusiana na usajili ambao unakuja kufanywa na klabu ya soka ya Simba. Achana na tetesi juu ya usajili wa klabu ya soka ya Simba, lakini hii ni kuhusiana na Simba Sports Club mara baada ya kuweza kuafikiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Vipers FC. Milton Kalisa ni moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni amekuwa na kiwango bora kwelikweli tangu kujiunga kunako klabu ya soka ya Vipers FC. Hivyo tuliweza kuona kwamba ni moja kati ya mchezaji tegemezi kwelikweli. Simba Sports Club imeamini vyema kiwango cha mchezaji huyo. Hivyo sofa tuliweza kuona kwamba Simba Sports Club iliweza kutuma ofa kwa mchezaji huyo, lakini pia tuliweza kuona kwamba kupitia kocha Lobechinho Olivia alikuwa ameweka wazi kuhusiana na mipango yake juu ya kumhitaji striker huyo ambaye hivi karibuni ameonekana kuwa ni tegemezi katika klabu ya Vipers FC iliyopo huko Uganda. Moja kati ya ripoti kubwa inasemekana ya kwamba Simba Sports Club ipo katika mazungumzo ya mwisho ya kuweza kumsainisha nyota huyo. Hii ni mara baada ya kufanya mazungumzo mazuri na klabu yake ya Vipers FC, na hivyo tumeweza kuona kwamba klabu ya Vipers FC imeweza kulizia kumwachia nyota huyo na kujiunga kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club, huku Simba ikiwa inafanya mazungumzo ya ana kwa ana na mchezaji huyo ili aweze kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Simba ambayo kwa sasa ikiwa inahitaji kutengeneza kikosi imara ambacho kitakuja kuleta heshima kubwa sana. Hii ni mara baada ya Simba Sports Club kupoteza ubora wake kwa misimu miwili, na tumeweza kuona kwa msimu huu Simba Sports Club imeondoka bila ya kombe lolote, kwa maana kwamba imeondoka patupu kabisa. Tumeweza kuona kwamba kocha Lobetinho Olivia aliweza kuzungumzia juu ya kuhitaji wachezaji kadhaa ambao watakuja kuipa nguvu klabu hiyo ya soka ya Simba ambayo kwa sasa iko katika mchakato ya kuweza kuwaacha nyota kadhaa ambao wanaonekana viwango vyao kudrop kwa kasi sana. Na hivyo tumeweza kuona kwamba kocha Robertinho akiwa anahitaji kuirudisha Simba ambayo ilikuwa katika na ilikuwa na makali makubwa sana ambayo iliweza kufanya vizuri hasa katika michuano mbalimbali. Na sofa tumeweza kuona kwamba uongozi wa klabu ya soka Simba imeweza kupokea faili la kocha Robertinho Olivia ili waweze kuboresha maboresho kadhaa ya kikosi ili wajihakikishie kuwa wanakuja kuwa na wakati mzuri katika michuano mbalimbali ambayo inotagetiwa hivi karibuni Simba kushiriki, ikiwemo michuano hii mikubwa ya Super League Cup. Nini maoni yako mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao, nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri, bye.